Na taarifa kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema hafahamu lolote kuhusu kamati yoyote katika muungano wa Azimio la Umoja inayonuia kubainisha mgombea mwenza wa Raila Odinga. Kalonzo amesema kuwa mashauriano yanaendelea baina yake na Raila Odinga na rais kuhusu muungano huo utakavyomteua mgombea mwenza. Tazama. Kalonzo alihudhuria ibada ya misa Jumapili ya Pasaka jijini Nairobi, alipuuzilia mbali madai kwamba chama cha Azimio la Umoja wa Kenya kimebuni kamati ya kumteua mgombea mwenza wa Raila Odinga. It was not an easy matter, I can tell you. It can never be easy. Mbona mwanangangania ya running mate? Na mimi niko hapa. Mwanangangana, mwananisukuma. Wachaneni hii maneno. God knows who be the running mate. Okay. Kalonzo alidai kwamba viongozi hao watatu wakuu wa chama hicho cha muungano wanashauriana kuhusu jinsi ya kumteua mgombea mwenza afaaye. I want you guys to relax, okay? What will happen, there will be consultation. Let me be honest with you. There will be consultation between the presidential candidate Raila Odinga, myself and President Uhuru, period. Vile vile alidai kwamba swala la mgombea mwenza halihusu idadi ila ujuzi na utoaji huduma. So, and we'll take into account the feelings, all right, and opinions of others. So please take it to the bank that I'm in the decision making team. Tafadhali, na relax. I don't think this issue about a running mate. Don't make it what it is not. It has happened before. Kiongozi huyo wa Wiper alimiza kanisa liombe taifa hili akitaja siku zijazo kuwa ngumu. Wakati huo huo, chama cha Wiper Democratic Movement katika kaunti ya Mombasa kimekumbwa na utata kufuatia kujiunga kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa Mombasa. Maafisa na wawaniaji wa chama hicho walidai kwamba mbunge wa Kisauni Alimbogo hajakabidhiwa tiketi ya uteuzi wa moja kwa moja jinsi alivyodai siku ya Jumamosi, na atakabiliana na Sonko ambaye amebadili msimamo wake wa kisiasa. Lakini nimeliweka wazi hapa kuwa mimi ndo nilipatiwa interim certificate na tukiwa na huyo Sonko katika Bomas of Kenya. Na kama kungekuwa na mpinzani au yeye angekuwa ni mpinzani wangu, nisingepatiwa hii interim certificate. So mtu akijitokeza akisema amepewa direct ticket kwa chama haswa kwa Mombasa, atakuwa anazungumza jambo la urongo, si ukweli.